campaigns are ramping up as the general election on August 9 draws near. Azimio Governor aspirant was seen campaigning for Deputy President William Ruto in a video that went viral with only about a month till the August 9 elections. He asked Narok residents to vote for himself and DP William Ruto. Please watch the video. President. Mimi ni mtu wa ODM, sivyo? Mimi sitawaambia mpe mtu wa ODM. Nyinyi ni watu wa Azimio, sivyo? No, nyinyi ni watu wa kuda, sivyo? Mea mtu wenu rais. Hiyo sio shida kwangu. Sivyo? Ndio mimi nasikia nasema, nasikia mzuri sana na nimesema tadi. Mnasema kenda na nani? Kwa hivyo hata msikia kitu akisema kenda na Raila msijali sababu mimi sitafuti kitu ya rais. Pia ikija mambo ya president. Mimi ni mtu wa ODM, sivyo? Mimi sitawaambia mpe mtu wa ODM. Nyinyi ni watu wa Azimio, sivyo? No, nyinyi ni watu wa kuda, sivyo? Mea mtu wenu rais. Hiyo sio shida kwangu. Sivyo? Ndio mimi nasikia nasema, nasikia mzuri sana na nimesema tadi. Mnasema kenda na nani? Basi. Kwa hivyo hata msikia kitu akisema kenda na Raila msikiali sababu mimi sitafuti kitu ya Raila.